بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة كبنزيتيتو من تمويت محمد صلى الله عليه وآله وسلم بمشيئة الله سبحانه وتعالى وتوفيقه Leo katika somo letu la akida tutazungumza kuhusu muqaddimatu al-yawm al-akhir. Muqaddimatu al-yawm al-akhir, yani maana yake vitangulizi vya kuingia siku ya mwisho, siku ya kiyama. Na vitangulizi hivi viko aina tatu kubwa. Kitangulizi cha kwanza al-maut, kifo. Kitangulizi cha pili al-qabru, kuingia kaburini. Na kitangulizi cha tatu na cha mwisho as-sa'atu, kusimama kisimamo cha siku ya kiyama. Naam, leo tutazungumza kuhusu al-maut. Nini maana mauti na jinsi ya kujiandaa na kifo hicho. Kwanza tujue, ewe ndugu yangu Muislam, umru al-fardi ala hadha al-kawkab al-ardhi qasirun, umri wa mtu kwa ulimwengu huu umri wake ni mdogo sana. Wa ayyamuhu fi hadha al-alam al-fani mahduda, na masiku yake katika ulimwengu huu wenye kumalizika ni wenye idadi maalum. Wa raghabatul fardi fi an ya'isha raghabatun fitriyah, na mapenzi ya mtu katika kuishi ni mapenzi ya kimaumbile. Taban wa hajatuhu ala al-ardhi la taqtadhi la tanqadhi, na mahitaji yake ya hapo ulimwenguni hayamaliziki. Wa amaluhu ghairu mahduda, na matarajio yake sio yenye kuainishwa, yenye kujulikana. Walakinahu yamutu, lakini ipo siku atafariki na kuondoka duniani. Kwa hivyo innaha haqiqatun nihaya, huo ndio ukweli wa kumalizika. Azzawali, wa kuondoka. Alfana, wa kumalizika. Alintiqal, wa kuhama. Walmughadara, na vile vile kuhamia. Intihau muddati al-iqama al-ardhi, muda wake ambao wa hapa duniani umesha expire, ushamalizika. Al-mautu, sasa kimemjia kifo. Nini maana al-maut? Al-maut wanasema kwamba huwa mufaraqatu ar-ruhu lil-jasad, ni kutengana roho na kiwiliwili, vikao viko tofauti. Lianna hayata al-jasad innama hiya bisababi mumazadati ar-ruh lahu, kwa sababu maisha ya mwanadamu ya mwili ni sababu ya kuingia ndani yake roho. Ikiingia roho, basi maisha yake yanayapata. Kwa hivyo kutofautiana na kutengana kwa roho na kiwiliwili ndio kufa kwake binadamu. Naam, wa huwa sabilu intiqali min ad-dunya, na hiyo ndio njia pekee ya kuhama duniani ila al-akhirah, na kuelekea akhira. Wa min al-fana'i ila al-khuluj, na kutoka sehemu yenye kuondoka na kumalizika ili aelekee sehemu ya milele. Wa min al-amali ila al-jazaa, na kutoka sehemu alikuwa kitenda matendo yake, ikiwa ni akhiri au ya shari, ila al-jazaa, ili ende kulipo, ili ende kulipwa. Kwa hivyo kifo ndio kifo, hakichagui tajiri, kifo hakichagui maskini, kifo hakichagui mgonjwa, kifo hakichagui mtu mzima, kifo hakichagui aliyopo katika ndege tu au aliyozama baharini au aliongua. Kifo ikifika wakati, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshainisha kama wakati ukifika
hawezi kutangulizwa wala kuchereweshwa. Hakika wangapi wanaokufa hali ya kuwa wamekufa ndani ya matumbo ya mama zao, na wangapi ambao waliokufa hali ya kuwa wamekufa kwa kuzama baharini, na wangapi wamekufa hali ya kuwa kwa hali tofauti za wagonjwa, accident mbalimbali, na wako ambao wanakufa bila ya kuumwa au hata kupitiwa na chochote cha maradhi, na wako ambao wanakufa kwa usingizi tu wakashtukia waselekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema al-maut hakamahu Allah ala jamii makhluqat, kwamba kifo Allah kashahukumu watu wote wataondoka, pale aliposema katika sura Ar-Rahman aya 26, kasema kullu man 'alayha fan, kila kilichopo katika mgongo wa ardhi, katika viumbe wa aina yote vitaondoka. Wayabqa, na atabakia Allah wajhu rabbika, Allah mlezi wako ndio atakayebakia, dhul jalali, mwenye utukufu na wal ikram, na mwenye ukarimu. Ndugu zangu waislamu, al-mautu mahkumu biha ala kulli dhi nafsin. Ni kifo hichi kina hukie, ni chenye kuhukumiwa kwa kila ambaye ana nafsi. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, surati al-Imran aya 185. Ndugu zangu waislamu, al-maut la radda lahu wala mani'an wala yastahilu daf'uhu idha hana ajaluhu. Ndugu zangu waislamu, mauti hakuna njia ya kurejesha mauti wala kizuizi wala kujihami nayo au kujilinda ikifika muda wake. Surah Al-Jumu'ah aya 8 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, sema hakika kifo ambacho nyinyi mnakikimbia kisikupateni, basi fa innahu mulaqikum, basi kifo hicho kitakujieni tu na kukamateni bila kujijua. Ndugu zangu waislam, hakika al-maut inamfika mtu hata akiwa katika pango madhubuti kajificha, ili isimfike tu, mauti yanamfika huko huko bila wasiwasi wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema An-Nisa 87, aynama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi buruji mushayyada, popote mtakapokuwepo basi mauti yatakudirikini, yatakukuteni huko huko japo mupo katika pango ambayo ni madhubuti kabisa. Ndugu zangu waislamu, hakika mauti haichagui pahali, mauti haichagui sehemu wala zama, wala kwamba we upo pahali fulani mauti haitakufikia sehemu hiyo kwa sababu ni mgeni. La, al-mautu yanzilu insani faj'atan, mauti yanamteremkia binadamu ghafla tu, fi ayi makani, sehemu yote, min ghairi sabiq indhar au bayan au rannat au itisalat. Ndugu zangu waislam, hakika mauti yanamjia pahali popote alipo bila kumpa onyo kabla au kumbainishia au kumletea message au kumpigia simu au hata kumpigia miskoli. Ndugu zangu waislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Luqman aya 34, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhi tamut inna Allah alimun khabir, hakika haiwezi kuelewa nafsi na kutambua na kujua nini kitachuma kesho siku ya kiyama, na haiwezi kutambua nafsi au kujua au kuelewa ardhi gani itaweza kufariki au ataweza kufa, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye habari.
Ndugu zangu wa Islam, hakika ikifika muda maalum wa binadamu uliowekwa maalum, kama atakufa kwa kitu fulani, kwa muda fulani, siku fulani, tarehe, mwezi, saa, dakika, sekunde, basi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kucherewesha, akacherewesha kidogo au akatanguliza kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana li nafsi an tamuta illa bi idhnillahi kitaba muajjala, Al-Imran 145. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, haikuwa nafsi yoyote kuondoka hapa duniani na kufariki isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa maandiko yaliyowekwa. Ndugu zangu wa Islam, kifo itafika wakati mlango wa tauba utafungwa.